yo se fui a con mi doma. Hebu tupatie tu hiyo akapela akapela ya hiyo ndio tupate watu wapate kujua aroma na kama vipi hiyo shepo yako ni noma. Nikulise, kufanya kazi na mheshimiwa Jagwa ilikuwa namna gani? Ngumu sana. Kwa nini? Jamaa yuko busy sana. Alafu unapata anachagua sana. So nilikaa kama miezi 7 kitabu tufanye naye collab. Nilimtumia kama nyimbo 20 hivi. Aliochagua ni moja tu. Tena ni sijui siku ilikuwaje kuwaje sababu nilipata message tu akiniambia Monday studio. Na nilikuwa Mombasa. Nikamwambia akaniuliza uko Nairobi, nikamwambia niko Nairobi. Ndoki. Ni nafasi yani uweze kuiacha. Hebu nikuulize. Ulitumia Jagwa 20 songs. Yani atachagua moja ni zaidi. 1 out of 20. Even more. Yeah. So Isa yote anasikia tu hata kuambia chochote. Sababu kwa nikimshtua ajibu. Mhm. Na mtumia tena nyingine. Vipi hiyo nkali? Hiyo zi. So yo alipopenda moja yuko kwenye show sijui nje huko majuu. Ndio akani text akaniambia Monday studio. Uko wapi? Yeye alikuwa amechelewa sijui kurudi. Akaikaia phone ndo akasikiza hiyo ngoma akasema hii ni kali. Monday studio. Jina ya ngoma ilikuwa inaitwaje? Ilikuwa inaitwa Barua kwa Rais. Barua kwa Rais. Yes. Iko. Barua kwa Rais iko. Haiwezi kosa. Na Jagwa sio? Jagwa Barua kwa Rais. Barua kwa Rais. Na ilikuwa ni ngoma moja nzito sana. Na sana, pia ni ngoma pia ilikupatia kiki mno. Nashukuru sana sana. Alafu ni kitu ambacho ni real na ambacho nilikiona kupitia sehemu ambayo nilikuwa naenda kufanya show. Nilikuwa naenda Lodwar. So nilifika mahali fulani ilikuwa hakuna sehemu ya maji. Nilikuwa mimi nimebeba maji. So kukaja vijana wawili wakaniomba maji. So mimi nikaona labda ni hela mimi nikampatia pesa, akaniambia sitaki pesa mimi nataka maji. So nikafeel. Yaani kama mtu nampa pesa na anakataa, anataka tu maji. So ina maana watu wana shida sana. Wow. So na vile na zile shida ambazo wanapitia ni ngumu sana wao kuzisema zifike mbali. So nikachukua kama mimi yani hizo shida zimenikumba mimi. Ikawa ndio mume alika barua kwa Rais. Barua kwa Rais. Wow. Na wengi wanasema wasanii wa Mombasa hata wapatiwe nafasi ni kuyumba yumba tu hapa na pale, na ni wadogo tu ndio wamejitokeza na kufanya kazi. Susu Mila ni mkubwa. Chikuzea anajaribu kusukuma kazi. Na ninapofika tu hapo narudi tena tu kwa Kusudi Boy jamani. Yani mtu kama Melina ulifanya naye kolabo moja kubwa sana. Melina amepotea wapi? Yani ukiniuliza hilo swali yani hata sijui nikujibu. Talent alikuwa na talent nzito sana. Okay, siwezi jua sababu ya maisha yake mwenyewe vile ambavyo amejipangilia pia. Lakini kimimi naamini muziki ndio kila kitu. Mimi ndio inanipa kila paka pale ambapo waniona na Vaguchi nini. Ule muziki. Kuja mchana. Unavyojituma ndivyo unavyoweka chakula kwenye sahani. So lazima mimi nijitume kila siku. Na lazima nifanye kitu kizuri kila siku. Ndio maana unapata Sudi huko. Wow. Twende kazi tusikie nyingine moda moto ya Kenito Hadi Lini. Hadi Lini. Na DJ Cream. Na wako na Wahubia. Wow. Twende kazi. Sudi. Sudi, what is your real name? Sudi Muhammad Sudi. Sudi Mohamed Sudi. Nakajita Sudi Boy. Breakfast with Jeff and Jelano.